Tuko pamoja? So mimi nauliza nyinyi watu wa Tongareni. Si mimi nimesimama hapa? Na sijakuja usiku. Nimekuja mapema. Kuuliza nyinyi tuunde hii serikali ya mwaka ujao pamoja. Sawa sawa? So mnaona hawa wanaume vile wanapangana? Wengine wanapangana kwa na fulani, wengine wanapangana kwa na fulani. Lakini hakuna mwenye yako tayari kuja kuface mimi. Wewe hawa wote wameenda kujificha nyuma ya Uhuru Kenyatta. Ameenda kujificha nyuma ya rais. Sasa hawa watu kama ni wanaume, si watoke nyuma ya Uhuru Kenyatta wakuje wapambane na mimi. Wanaenda kujificha nyuma ya Uhuru Kenyatta wakufanya kitu gani? Ama namna gani? Sijui kama tunaelewana. Na nimewaambia nyinyi, wacheni kukaa nyuma ya Uhuru Kenyatta rais. Wacha rais amalize kazi yake. Anafanyia kazi wa Kenya milioni 45. Nyinyi watu 6-7, tukeni nyuma ya Uhuru Kenyatta, kujeni pambana na mimi. Na musikuje bure. Kwanza mutengeneze candidate yenu. Wacheni kuzubaa-zubaa na kusema amujui ni huyu, amujui ni huyu. Hii mutapoteza wakati, alafu mukipoteza kura mutaanza kusema tena imeibiwa. Ama namna gani? Na wakuje na candidate na watafute sera. Wasikuje tu na kitendawili na tibim. Hawa wananchi siku hizi wamerevuka. Wanataka kujua nini wanapiga kura kwa agenda gani. Lakini kama agenda yenu ni hii ya kumangamanga tu tibim nini nini, unakuja una criticize ati wheelbarrow. Sasa wewe unasumbuka na wheelbarrow nini? Kwani kuna mtu amekuuliza mambo ya machungwa? Kuna mtu amekuuliza mambo ya simba? Kuna mtu amekuuliza mambo ya umbrella? Wacheni kusumbuka na wheelbarrow. Tuongee mambo ya bottom up, hii economic model, na mutengeneze yenu. Wacha kukriticize hii peke yake, haitoshi kukriticize, tengenezeni yenu. Ama namna gani? Tuko pamoja? Na wapange chama vizuri. Kwa sababu sasa unaona hao wanaume, kila mtu wako hapo na chama yake. Sasa nyinyi mutaunganisha Kenya namna gani mpaka muunde serikali kama kila mtu wako na chama yake? Hii ni confusion. Munagawanya wa Kenya, chama hii, sijui chama hii, sijui chama hii. Mimi nawauliza hawa.